Busia County, and man. Hello? Hello? Nimeshaongea na hawa watu wawili hapa. Tunataka tutembee pamoja. Sasa Ojamong amekubali kwangu ataunga mkono Otuoma. Sawa. Tutatembea pamoja. Sawa. Hapo Ojamong vile vile hapo mtakumbuka yeye, sio? Sawa. Hawa sasa ni watu yangu. Otuoma na Ojamong wako pamoja. Tunatembea pamoja kama azimio. Niliwaambia jamaa wale ati azimio itakuwa ni kama tsunami. Kaambia ya kama kuna upepo mkali, niliwaambia waswahili wanaita tufani, inavuma kutoka mashariki kuelekea magharibi, kutoka kaskazini kuelekea kusini. Mtachukua takataka yote ya Tangatanga na kupeleka baharini. Tarehe 9 mwezi wa 8 watajua ya kwamba hawajui. Watajua hawajui, sio? Kenya hii ni yetu, sio?